host Bishop Wetu, Kiengei Ben, the Kraji, Wanainchi wa Mulima, Wanainchi wa Kenya, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, hii ndiyo kura moja ya Gen Z ambayo ilipiga no jana. Asanteni, Your Excellency, tunakupenda sana. Na mimi nikiwa mbunge wa hapa Juja, najua niko na mashabiki wengi ambao wako nyuma yangu, kusema ya kwamba hii mambo ya kufinya Wanjiko imezidi katika taifa letu la Kenya. Your Excellency, ukumbuke tulisimama na kura moja ambayo ilikuwa inasema mambo ya kuweka ushuru wa affordable housing, ambayo tulisema ni 1.5%, na hao wananchi wakakubali tuendelee kuwapiga ama kuwaitisha hizo pesa ndio tuweze kujenga manyumba. Your Excellency, nikiangalia hapa kwangu Juja, hatujaweza kuwa na yale manyumba na mwaka umeisha. Kwa hivyo Your Excellency, nikasema kwa huu mwaka sasa na sisi tujirudishie shukurani, tuondoe hizi makodi, hata kama kura yangu haikutosha pale bungeni. Na Your Excellency, tunaenda wiki ijayo kwa Committee of the Whole. Mimi msimamo wangu utakuwa ule ule wa kukataana na mambo ya kutoshwa ushuru kwa hao wananchi wa Kenya, wameumia ya kutosha. Your Excellency, tunakupongeza kwa vile umekuwa mnyenyekevu, umeshikilia mlima, umesema umoja wetu ndio nguvu yetu. Tuendelee hivyo hivyo. Pia mkumbuke hapa tuko na Gema community, ambayo tungeomba Your Excellency mshikane na Karonzo Musyoka tuweze kuchukua kura zetu za Gema community, tutembee tukiwa kitu kimoja. Kwa hayo mengi ambayo nimeyasema, Mungu awabariki, tunawapenda sana. May God bless you. Yes, and sana. Your Excellency, Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency, Kalonzo Musyoka, former Vice President, our Archbishop Nganga, our Archbishop, tumeshukuru sana leo kuja kuona Bishop wetu, rafiki yangu, Bwana Bernard. Your Excellency, huyo mtu alikuwa atuombea huko Ikoba, wakati tunakuwa na kanisa, anakuja huko, analeta TV huko, anatuombea huko. Tumeshukuru sana. Sasa pale umevika, sasa tunaona pale tutakuja. Utakuja kutuombea huko ukiwa bishop. Your Excellency, mimi nashukuru sana. Na mimi nasemaga kila sio wewe singekuwa hapo nimesimama. Your Excellency, unajua pale ulinitoa, ukaniambia kaa hapa, pitia hapa, nikawa mbunge wa huko Udhaya. Hiyo sitasahau maisha yangu milele. Kwa hivyo nakushukuru sana Your Excellency kwa kazi mzuri ile mnafanyia nchi yetu ya Kenya. Your Excellency, nakumbuka wafanyabiashara wakati walinipata huko Nairobi kukiwa na shida. Nikakupigia Your Excellency, ukaniambia hutakubali biashara zetu hata mmoja iguswe na mtu. Your Excellency, ulitupatia ahadi na ukasimamia biashara zetu. Hakuna biashara ya mtu hata moja iliharibiwa. Your Excellency, tunajua unapenda watu wetu. Your Excellency, kama sio wewe Nairobi ingechomwa, na nilikwambia wafanye biashara wanalia na ukawashikilia. Your Excellency, sisi tuko nyuma yako, watu wote wako nyuma yako. Your Excellency, tunashukuru sana vile unatushikilia. Mimi kwa niamba yangu na watu wa Udhaya, tunashukuru sana kwa vile mnatufanyia mzuri, na tunakupenda sana Your Excellency. Bishop Wangombe,
na kushukuru sana. Ulikuja kwangu ukaniombea. Na ulitoka Nairobi ukakuja kuniombea. Na shukuru sana kwa hiyo maombi. Asante sana. Thank you so much, Your Excellency, the Deputy President and the former Deputy President, Archbishops, wale wako watongozwa na Papa Askofu Nganga, na wengine maaskofu ambao wako na watumishi wa Mungu, wa Kristiano, wa hili kanisa na wageni ambao tumekuja, pamoja na patron wenu, Moni my neighbor, Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Joroge Wainaina. Mimi na hudumu kama mjumbe eneo la bunge la Kieni. Kwa leo hii nimekuja hapa kuungana na naibu rais, tukimpongeza na tukimuingiza kazini bishop ambaye ametawazwa. Sijui sasa ni KDT. Dio sasa dio namba inaendelea. You are the newest man in the house of clergy. Thank you so much and congratulations. And the leverage, thank you so much. Your Excellency and the member of Aloiro, idwe ne idwe tumetekeni na matiga tuwe kanitha, I would give you our newest tune in Kieni. Ne idwe tuwa ugire tonyitanete idwode ate jabeno tige chuhuo yago chuhuo na kiogoko furudi indi uyu. Eheo uudha, neheo geteo ne members of parliament. Modori ya oge koma modoyo no president tonwe munene wake. Kwa alele niyo, ginyane mbuge wa kare yako. Ona dali kitu kigi ane no mbuge tanye. We feel ashamed, we feel slighted. Toka ikuwa netuanyi hiyo muno. Your Excellency, kogega kinya hede mwe, one day, one time. Natoko haya gai ya tumi odosho dukana kinye. We shall be the Moses of the current time. Moses sinirea maumaga misiri magedhiye Canaan. Adhiri yage kola mo misiri makerowa na mo Israeli. You know he did justice. Negadha ataidhiye modo wago wake mo misiri. Ekega kinya hedeo, niena adwa kwa kieni, toko umera negadha ataidhiye mo misiri witu. Thank you so much and God bless you. Tuko nyuma yako sisi tukiwa kieni. Na tika kwego tuku. This country is in a hole. To gerejire iri marege iri kariku ira. Neto gerei koro kire de konene mono. We are not sitting pretty. We cannot put another hole where from where we are. Thank you so much and God bless you. Sana sana mheshimiwa. Our bishop. Kiengei, newest bishop, the House of Clergy, Mutogoreti Onye Archbishop Harrison Nganga, Your Excellency, the Deputy President Rigathi Gachagua, Your Excellency, Stephen Kalonzo Musyoka, Likuwa Boswangu, we were in Parliament together, 9th Parliament, Yedire Kaire Tukanini. Your Excellency, Mwanakioyo, Dabirege Mokorahado, RMC Wohiki. Not on one a Yaka Meme, Kaiguaga, Huka, Nanadiana Tony Aguka, Leonido, and the Mozuri Mokuru. Yadamo Korire, get what the name Guka, Waka Meme, I was like, how? Kumahedeo, we've done a lot. Naniedo Kakori Hadire. Todwe mudu mwega. Your Excellency, hidiri adoa kwa marato aliruo ni mai. Kuri ya mai mahiyo, na noa igwa ni yako maakira. O kire viko igire, age okage save, age shoka kedehere, a big, big team. Na idonyi ke muno, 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 muno. And God will bless you so, so much. Na nikiago kinyeti haha. Adwa ito. Kore agwito rogorore. Ivi tutiorota gato goria. Kedere adwa rogoro. Ma ugire mareda goto gorio. Ni awa president. Gotire modo wako wana muorota. Onarerea Gideon moi adhura go.
Dare oro otuo no agai miruo kura. No guku ni turamaka tukiigua. Kuri atongoria marorota deputy president. Mundu akaria na haha akamucokeria akamucokeria. Damuthaitha adwa a kirima. Ithuwe na ithuwe tororaga aria tuikaraga kuri aruguru. Mutikae gutuhingisha. Todo mwatwirire mundu ni uyu. Na giuka gwitu na kihoya kura. Agituthiururukia kirima giki. Damuthaitha mutikae gutuhingisha. Todo kuria turauga twethutha wake. Na hau niho turi. Mwede kana mutiende, mede kana matiende, todo. Uguo niguo kuhana, utiri mundu utari gicagi kiao. God bless. Your Excellency. Kanisa ya Mungu. My Lordship Bishops and Archbishops in the house. And my beloved archbishops, Mathogoretio ne Archbishop Wangobe, na Harrison, archbishops, and all the clergy, and my younger brother, who is now the bishop of JCCM, Bishop and Mrs. Ben, we love you. Bwana Yesu asifiwe! Gaithia yetu adu wa gai mwatha ni agosho. Nemo igereti ya hota garisi ya didhuru. Maguta mareo igoro. Jita kwa wamu soba. Na guito neke dhuguri. Na neithuwe tuare. Anyi itereli amu ito warani. Hede ya mauma wadu wa leo the makarari vye mokoroni. Mwakire kwa iteru wake dhuguri. Na niene kora kwa naroho wa mauma u. Na adhomaka kani. Kaidi na netorero hawa mau mau. Na neidwe totanuka ganyo ito kemeragia. Na totile guaya. Omothe derwane kandida honoke. Na kwa sababu bishops wangu wako hapa na archbishops wangu wako hapa nataka kuokoka. Niokoke. Aya ate apana. Na tuko kwa kanisa. Niokoke. Ati apana. Eka imura hujelia duwa ya githo mokire kui. Kwa sababu sitaki kuharibu function ya my smaller brother. Somebody I have walked a journey in the media fraternity kwa miaka mingi. Wakati Kiengei, wacha ni kuita hivyo for now. Kiengei aliingia kwa media, alinipata. Hedewe Kagera Makonia na Kehaka Mohu. Na by the way hedewe wale na Magago Magasu. Dio yonekana netofesa tu watumire madhere. Ne Jehovah. Ugo neguwa gai yekaga. Kwa hivyo leo sitaki kuongea siasa lakini nataka kusema. Jambo moja tu. Ya kwamba. Hatuwezi. Kuangalia kama Kenya yetu. Inakuwa matabara. Kama tunaangalia sisi viongozi. Na sisi wenyewe dio tulipiga kura. Na bado nguvu ya kura zetu tuko nayo hata saa hii. We have the power of the vote through the constitution of Kenya. Na sisi wabunge ambao sisi tunajiamini na tunajua vile tunafanya. Na sisi ambao tunaelewa pahali hii Kenya imetoka. Na pahali community zetu zimetoka. Hatutakubali kuendeshwa kwa gari ambayo inaendeshwa na speed kama ya kuibiwa. Yani gari yako yuo. Togo thie na divide ya tureda kwa raha zetu na maisha yetu. Kwa raha zetu na maisha yetu. Kama hatutaki kodi, hatutaki. Kama tunasikia tumefinyiliwa, tumefinyiliwa. Na tuwache kufungwa mdomo tusionge. Kwani mimi wa mshomba nilipatiwa mdomo ya kufanya nini? Na sijui kupiga busu. Mimi sijui kupiga busu, mimi najua kuongea. Nipatiwe ruhusa niongee. Na niongee ukweli. Ukweli ni huu.
Sisi watu wa mulima tulichaguana. Na tukapatia Rais William Ruto 47% of our votes. Tukamwekea kwa kikapu na mapenzi yote. Wakati tunaenda kugawa mali, wakati wa budget tunadaganywa. Tunamwekea kura ya yes sisi wote pale. Lakini kifika wakati wa kuweka maendeleo, tunarudisha supplementary budget. Ile pesa yote tulikuwa tuweka kwa budget, wakati wa supplementary budget tunyanyanganywa zote. That is what happened last year, and that is why I'm annoyed. Pesa yote ambayo tulikuwa tumewekewa za Mau Mau Road tuliwekewa kwa budget 250 million. Wakati wa supplementary, 2 months after that, 250 yote ikaenda na maji. Tukaachwa barabara zetu za Mau Mau zimekwama. Ni ukweli ama si ukweli? Arafu. Sasa mnaniambia nienda nipige yes ya nini? Na last year tuliweka yes, wale waliweka yes, pesa ambayo walikuwa wanafanyia, walikuwa wanafanya waweke yes. Supplementary budget ikaenda yote. Totiko kuwa wana rege. Nesori tuweka nida no totiko kuwa wana rege. Tuweka budget tuweke roo 250. Ne ireki yasi ya 250 million. Na ke mothuri yo weta kwa Rigathi wa Gachagua. Ne idu yotu wa mothuri re. Nye kwa jadari kuo tuko. Ile usiku tulikuwa tunachaguana deputy president. Watu wa mulima. Mimi na Jane Kihara. Na Koimburi tulikuwa kwa hiyo room. Na sisi tulipigana Rigathi Gachagua apatiwe kiti ya deputy president. Wakaweka kura data 1, tukaweka kura 5, raundi ya kwanza. Raundi ya pili, wakaweka kura 21, tukaweka kura 11. Tukarudia raundi ya 3. Raundi ya 3, kikaumana. Tukasema kama hatutapatiwa Rigathi Gachagua, mimi Gathoni wa Mushomba nitaenda Githunguri na nitabadilisha watu wangu hawatapigia William Ruto kura. Ndio maana huyu Rigathi akapatiwa kiti. Hakupatiwa kiti hiyo ya deputy president kwa sababu he was more handsome than he's handsome today. He was given the votes because of the power of the mountain. Waache kumbeba ufara. Wewe tutakupigania na haki yetu na mali zetu. Utakaa hapo, tutasimama na wewe. Na Ben, Bishop moje tekelie. Because this is the mountain. Hawa diwa watu wa mulima hawa. Na nisipoongea na wao hawa, hakuna mtu atawaambia ukweli. Hata nyinyi mabishop, hata nyinyi ni watu wa mulima. Tukiria, unalia. Naomba nikubalie niseme jambo. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa mulima. Wanasema oh hajui kuvaa. Wanasema oh hajui kuongea. Wanasema oh, kama hujui kuongea Gathoni wa Mushomba ako hapa atakuwa na kuongelelea kama hujui. Hatutakubali. Na munione nyinyi wote. Nyinyi wote mnajaribu kupigana pigana hapa. Sisi watu wa mulima hatutangi ujiga. Twakinya nekoroerera haki yetu ito totia dagawana. Ne mogo etekera Rigathi wa Gachagua hakuota rorege. Ne mogo etekera. Modu wa gesiara kioje. Aikaraga na kioje giake. Modu wa gesiara kioje. Araraga kioje giake. Modu wa gesiara kioje. Okithagia kioje giake. Okorwo giki ni kioje ni tukuongithia. Tutigwete kira rege modu ya muhure. Wamama power. Wazee power. Rerea twatungana o twiragwo ni twarehe ukabira. Rerea turaria maundu makere matwiragwo ni ukabira. Rerea turoiga pesa sito cia Mau Mau isokio twiragwo ni ukabira. Pole sana mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo. Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara. Siana sitorio imera barabara. Iroiga nesiarega kuhinyererio. Thirikari yo era mahori na tear gas
Na reu dageke na tulasaka yage kukia mwana ole etuo Alexi Masai. Huyo mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa. Huyu mtoto wetu muliua jana usiku. Huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa. Huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiwewe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea aipoa. Aipoa tumewapatia siku tatu. Kama hawata tutolea yule asikari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take step and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machacha na waomba muombe wa gathoni wa moshomba. Kwa hayo machacha na waomba muombe Rigathi Gachagua. Kwa hayo mengi na machacha muombe serikali yetu. Neo dhirikari totiroima na totirago agoa na totirede lioguaya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana kwa viongozi wale wote wameongea. Kila mtu alichaguliwa aelekeze mwelekeo wake kulingana na siasa zake. Kwa sababu hata ukiangalia hapa mbele viongozi wa kanisa kila mtu amevaa mavazi maalum, si ndio? Hata siasa iko na mavazi yake. Kwa hivyo kwa vile muda imeoma sana, nimeongea na askofu hapa na bado kuna mipangilio mingi iko mbele ya yetu. Ningeomba wale viongozi walikuwa wamechaguliwa kama wabunge wa maeneo wasimame tu tafadhali. Kama ulikuwa umechaguliwa kama mbunge wakati wote, tafadhali simama tukutambue vile muda umeoma.